sini maboy tumetulia base. Na saa hii tunadai kushukuru mtu mmoja tu hii Kenya. Hii Kenya hatuna kazi, tuko na depressed, tuko na kila kitu yani natusumbua, lakini kuna mtu amekaa mkutuokoa anaitwa Gashagwa. Deputy President. Ni Deputy President. Deputy President. Kwanza wapi makofi ya Deputy President Deputy Gashagwa? Ndapewa makofi yake. Si kama boy, daily ilikuwa nganitie hii. Au sio? Kila siku. Kila siku tu tunakunywa pombe nini? Lakini saa hii Gashagwa venye amefanya fanya mambo. Saa hii chief anatembea area, anafunga mabaa, saa hii tunafanya kazi. Lakini hatuna kazi vile. Yeah. Gashagwa pia kama anaza come through tu atusaidia tu boost. Sisi kama my youth pia tunataka mboka. Sasa hii tuko na nduthi mbili na tunataka nduthi zingine more. Taka tufungue hata stage tukue na masenke mingi. Masenke mingi. Eh yeah, jo. Tunashukuru Gashagwa sana. Gashagwa endelea kukua. Yeah. By the way Gashagwa for president. Ruto bado ni mpoa. Yeah. Gashagwa pia atakuja next. Atakuja next. Hata Ruto tu amalize tu 20 years. Gashagwa kama. Gashagwa kama. Sisi tunashukuru tunabambika na kila kitu tunadu. Man, thank you, Joe. Uncle Gashagwa. We love you, Maze. We love you, Maze. We love you. Hey, Gashagwa. Gashagwa, Gashagwa. We love you, Uncle Gashagwa. Respect. Gashagwa, siku zombo tote. Hey, Joe. Na Gashagwa, kuja tutembele. Hey, kuja tutembe huku. Kamu tembe huku. Kamu mitu huku. Huku ya kutambua kwa Gashagwa. Awa ni vijana wote wa Gashagwa. Hmm? Gang, na gang gang iko tu hapa tu tumetulia mali inaitwa Saika. Eh. Wewe si useme hata kitu kuhusu Saika. So hapa Saika pia sisi tunashukuru sana Gashagwa amesaidia hizi club zote zilikuwa huku zimefungwa. Mambo ya kosoba, mambo ya kosoba, mambo ya kosoba. Mimi hata Gashagwa kani haya club hapo. Vijana wote hao wanakogawa levi huko kila saa. Sasa kosoba. Adukunywi hadi. Sikiza adukunywi. Mimi nikiona hadi mtu anakunywa anampika bari. Hataki mambo ya pombe. We are so sober minded. Sasa tupatie kazi. Sasa tupatie kazi ya kufinya ma laptop, sasa na laptop remote task imefungwa. Kazi, Ruto. Lakini acha niongee tu na Gashagwa. Leo siongee na Ruto. Gashagwa jo. Itakuwa sawa tukimwambia na Gashagwa leo. Gashagwa yani nimeacha ni pombe juu yako. Ndio endelee. Mradi endelee hivyo. Mwanzo tumeacha pombe. Gashagwa inaambiwa endeleza hivyo. Ndio tumeacha pombe juu Gashagwa amesema hizo basi fungwe. Hakuna maliza toa pombe. Gashagwa hadi hapo polisi wasikue na club. Hakuna. Hakuna. Hapo polisi ndo wanatulewesha. Na club wa lady alafu na wanatushika kupeleka ndani. Jo. Gashagwa jo. Anko Gashagwa kama tuone. Jo. Na najua utakamu. We love you, man. We love you, Gashagwa. Siku zote Gashagwa. Gashagwa. Siku zote. Bana.